Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuweza kuconvert, kubadilisha picha yako kwenda katika form ya PDF. Image tumezoea kuwa in form of JPEG, in form of GIF, in form of PNG na file format nyingine, lakini tayari inakutokezea wewe katika shughuli zako unahitaji kuconvert hiyo picha yako kwenda katika PDF, pengine kwa ajili ya kuprint ama kumrushia mtu ili siweze kupotea quality na mambo mengine mengi ambayo yatakuhitaji wewe kuweza kuconvert picha yako kwenda katika PDF. Kwa video hii ya leo ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya. Cha kufanya, ingia katika hiyo folder ambayo ina picha ambayo unahitaji kuiconvert kwenda katika PDF. Kama mimi tayari hapa nipo katika Windows 11 yangu, nimeingia katika folder, naona picha ambayo unahitaji kwenda kuiconvert kwenda katika PDF. Then select hiyo picha. Mfano mimi nahitaji kuconvert picha hii hapa. Kwa hiyo nimeselect, right click, itakuja context menu kama hii. Njoo mwisho kabisa katika hii option inayosomeka show more options. Click hapo, zitashuka option nyingine nyingi hapa. Tafuta option ambayo imeandikwa print. Kwa hiyo kuna hii option iliyoandikwa print, select hiyo option, click. Then baada ya kuclick itafunguka box kama hii unayoiona hapa ambayo inasomeka print pictures. So hapa ndipo ambapo tutaenda kuweka setting kadhaa ambazo zitatusaidia sisi katika kuiprint na kuipata hiyo PDF ya hii image ambayo tunaihitaji. So katika sehemu hii ambayo imeandikwa printer, utaklik hichi kiaro kilichoelekea chini, utachoose. Kwa hiyo hapo utachagua Microsoft Print to PDF option hii hapa. Kwa Microsoft Print to PDF, then kuna paper size, hiyo size ambayo unahitaji hii image yako iweze kuprintiwa katika hiyo PDF. Kwa hiyo tutaacha hii letter by default, then quality tutaacha hii 600 kwa 600. Then baada ya hapo, huku pembeni picha yako unahitaji ikae vipi katika hiyo document yako ya PDF. Kwa kuna full page photo, kuna sizes hapa 4 to 6. Kwa una uwezo wa kuchagua hapo kuona the way itakavyokaa na vile ambavyo wewe unahitaji mwenyewe i-display katika hiyo document yako ya PDF. Kwa mimi nitachagua hii full page photo, kwa itaenda kufit full katika ile page yetu ya hii paper yetu ya letter size yetu. Baada ya hapo, hapa ndo ambapo una preview, unaona hiyo picha yako the way ambavyo itaenda kufit katika hiyo page kama unavyoona. So baada ya hapo, huko chini kuna sehemu kumetua tick, fit picture to frame. Una uwezo wa ku-untick ili picha yako isiweze kufit katika ile frame ya hiyo paper size yako ambayo ni letter, lakini sisi tunahitaji ikafit full katika ile page. Kwa utaklik hapo ku-tick, then itakaa kama hivi unavyoona. Baada ya hapo utaprint, na ukiklik hapa katika print utaletwa sehemu ya kuweza kuisave hiyo PDF yako. Mimi nitakwenda kuisave katika desktop. Au katika desktop hapa nitaipa jina, then nitaipa my image. Kama unavyoona save as type ipo katika in form of PDF. Maana yake tunakwenda kuiconvert sasa picha yetu kwenda katika PDF. Then utakuja huku utasave. Tayari picha yangu itakuwa imesaviwa in form of PDF, na hata tukienda katika desktop kule ambapo tumeisavia tutaenda kuona lile jina ambalo tumelisavia hii document yetu ambayo ipo in form of PDF. Kwa mimi nitakuja katika desktop yangu na tayari hapa PDF imekuwa generated, imetengenezwa na jina lile ambalo tumelipa my image tayari, na nikifungua hapa nikidouble click kufungua tayari nakuta ile image yangu ipo ndani katika PDF yangu, na hapa tayari kwa ajili ya masuala mazima ya kuprinti na mambo mengine mingi tu tayari umeshaweza kuconvert katika PDF. So hivyo ndivyo ambavyo leo nilikuwa nataka nikufahamishe namna gani ambavyo unaweza kuconvert picha zako kwenda katika PDF. Nadhani umeweza kujifunza kitu kipya. Asante sana. Share na wengine wapate kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe ili uweze kupata tips kama hizi na tutorial kama hizi ambazo zitakujenga wewe katika shughuli zako za kila siku. So tukutane katika video inayofuata. Usikose kushare na wengine ili na wao wapate kujifunza. Asante sana.